الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته ndugu zangu waislam nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wote, si vijana, si mashehe, si wanawake wala wanaume, bali amri imekuja ni moja tu, kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili kuweza kupata radhi zake hapa duniani na siku ya kiyama tukaweza kuingia peponi pamoja na mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu waislam, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema ndani ya Qur'an, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ وَلَا مِمِّ سِكُوَاهُمَّ مَجِينِ وَلَا بِنَادَامُ wote hawa nimewaleta ndani ya ulimwengu huu waweze kuniabudu mimi. Na katika hadithi kudusi Allah subhanahu wa ta'ala anawaita wanadamu ya abna adam, ewe mwanadamu, khalaqtuka lil'ibada, nimekumba wewe na nikakuleta katika huu ulimwengu kwa ajili ya kufanya ibada. Fala talab, wewe mwanadamu usifanye mchezo katika ibada zangu. Wadhamintu laka rizqaka fala tatab, mimi Mola wako nimedhamini riziki zako, usitabike ewe mwanadamu. Ndugu zangu waislam, hutuba yetu ya leo tutaelezea namna ya mtu anavyopewa dhamana, namna ya mtu anavyopewa uongozi. Kwa nini leo nazungumzia dhamana au uongozi? Kwa sababu hivi punde tu siku ya jana alhamdulillah tumeweza kupiga kura na tukamteua kiongozi wetu ambaye huyu anaweza kuiongoza Sumeti, na sisi sote wanafunzi tulishiriki katika hilo. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sie kwa ajili ya kukumbushana juu ya dhamana, ili dhamana hii tusije tukaichukulia kuwa ni dhamana ya mchezo. Dhamana hii ya uongozi tusije tukaichukulia kuwa ni dhamana ya kawaida. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitilia mkazo na kusisitiza juu ya dhamana. Abdullahi, sahaba mmoja, alisema katika hadithi yake an Abi Dharr radhiyallahu anhu qal,
kutoka kwa bwana dhari radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Qala li, alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abi Dharri, kumuonyesha umuhimu wa dhamana, kumuonyesha kwamba uongozi ni jambo zito sana, kuonyesha kwamba uongozi ni jambo ambalo siku ya kiyama kiongozi wa aina yoyote hatoingia peponi mpaka wale wote aliowaongoza waingie wao peponi, mpaka wale wote ambao kwamba ni masuhulini kwake yeye waweze kuingia peponi. Wewe kiongozi uliopewa dhamana ya aina yoyote, ndipo wewe uelekee katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abi Dharri radhiallahu anhu qala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Dharri anasema kwamba aliniambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bwana Mtume anamwambia Abi Dharri, ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, araka dhaifan, na kuona uko dhaifu. Abi Dharri, ana uhibbu lak, mimi nakupenda wewe. Ma uhibbu li nafsi, yale ambayo mimi nayapenda katika nafsi yangu. Aba Dharri anaambiwa maneno ya hikma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba uongozi ni dhima kubwa sana, na siku ya kiyama watu wote wataulizwa juu ya dhima ya uongozi. Bwana Mtume anamwambia Abi Dharri, ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, araka dhaifan, na kuona wewe uko dhaifu. Wa ana uhibbu lak, na mimi nakupenda. Ma uhibbu li nafsi, yale ambayo mimi ninayapenda katika nafsi yangu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aba Dharri, la ta'amaranna ala al-ithnaini, ninavyokuona dhaifu ya Aba Dharri, uongozi ni dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uongozi ni katika dhima iliyokuwa kwa kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia we Aba Dharri, la ta'amaranna ala al-ithnaini, usiwe kiongozi, usiwe amiri hata kama watu wawili. Wala tawalayanna mala al-yatim, na wala usije ukazitawalia mali za mayatima, kwa sababu leo watoto wanafariki dunia, kuna watu wao wanajitokeza kuzisimamia mali za mayatima, lakini uongozi walioubeba kwa ajili ya kuzisimamia mali za mayatima, lakini wao si waadilifu. Ndugu zangu Waislamu, dhamana ni jambo ambalo kubwa sana. Abi Dharri katika riwaya yake nyingine anasema kultu, kwamba mimi nilimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aba Dharri anamwambia bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala tastaamiluni, hivi ya Rasulullah, kwa nini usinipe watu mimi nikawaongoza? Kwa nini usinipe majukumu angalau nikawaongoza watu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya Aba Dharri, fadharaba, akampiga biadihi kwa mikono yake, ala mankibai, katika mabega yake, anamwambia ya Aba Dharri, ya Aba Dharri, innaka dhaifu, mimi nakuona dhaifu. Aba Dharri anasikitika, analia, anamwambia Mtume, ala tastaamiluni, ya Rasulullah, kwa nini usinipe watu mimi nikawaongoza? Kwa nini usinipe majukumu? Uliwapa majukumu kina Jaafar bin Abi Talib, kina Khalid bin Walid, uliwapa majukumu watu mbalimbali. Ya Rasulullah, ala tastaamiluni, fadharaba biyadihi, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampiga kwa mikono yake katika mabega yake Aba Dharri, anamwambia ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, innaka dhaif, hakika yako wewe na kuona uko dhaifu. Wa innaha, hakika ya dhamana, hakika ya uongozi, ikiwa wewe umepewa kitengo cha kuongoza, ikiwa wewe ni siara darasani, ikiwa wewe
wamepewa dhamana ya aina yoyote. Aba Dharri anaambiwa maneno haya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia wa innaha, hakika ya uongozi, wa innaha amana, uongozi ni amana, wa innaha yaumal qiyamati nadamatin wa khizyun, hakika ya dhamana siku ya kiyama kama hujawafanyia watu wadilifu itakuwa ni fedheha na kuja kujuta siku ya kiyama. Bwana Dharri anaambiwa maneno yale, anabugujika machozi, anaambiwa we Aba Dharri, hakika ya uongozi ni amana, wa innaha yaumal qiyama, hakika ya uongozi siku ya kiyama mtu anakuja nayo, tena inakuwa nadamatan, inakuwa ni majuto. Lakini bwana Mtume anaambia illa, isipokuwa man akhadhaha, yule atakayepewa uongozi bihaqiha, akatekeleza haki za wale aliowaongoza, akatekeleza dhamana alizopewa. Kuna watu anatia saini tu, anatuma kikosi kikawapige watu, kwamba yeye amekaa tu anatia saini, kapigeni sehemu ile kule. Abi Dharri anaambiwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na dhamana ya uongozi, dhamana ya uongozi ilivyokuwa ni kubwa, anasema watu watakuja siku ya kiyama hali ya kuwa khizyun wanadaman, hali ya kuwa amefedheheka na kujuta. Lakini Abi Dharri anaambiwa illa, isipokuwa yule aliyepewa uongozi bihaqiha, akatekeleza haki zake. Wananchi wanataka nini, yeye akatekeleza. Wananchi wana shida gani, yeye akatatua. Leo mtu anapewa uongozi lakini hafuatilii shida za wale waliopo chini. Bwana Dharri alipopewa maneno hayo akalia. Bwana Dharri kutokana na uzito wa amana anaambiwa wewe ni dhaifu, na dhamana ni kazi kubwa sana siku ya kiyama. Wale wote ambao kwamba uliokuwa ukiwasimamia, ikiwa hujatekeleza shida zao, ikiwa hujatekeleza zile dhamana ulizopewa, peponi huwezi kuingia mpaka wote waingie peponi. Ya Rasulullah, mimi huyu alikuwa kiongozi wangu, lakini ya Rasulullah hakufanya jambo lolote. Ya Rasulullah, huyu alikuwa kiongozi wangu, alitia saini mimi nikafungwa bila ya sababu yoyote. Inafutwa pale picha, unaambia shekhe, vipi wewe ulikuwa kumbe ukiwaongoza watu, lakini kumbe wewe ulikuwa ukitumia madaraka yako vibaya, kumbe wewe ulikuwa ukiwadhalilisha watu, wewe ulikuwa mcha Mungu duniani, ulikuwa unaheshimika duniani, lakini kwa dhamana uliopea, kwa dhamana ulizopewa, lakini ulishindwa kusimamia majukumu ya watu wote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, suinfani min ahli nar, watu wa sampuli mbili ni watu wa motoni, lam arahuma ba'dun. Wakati huo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshazitokomeza mila za kijahilia, Uislamu ushaingia katika mji wa Maka, nuru imepatikana katika mji wa Maka. Lam arahuma ba'dun, watu hao walikuwa hawapo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qaumun ma'hum siyatun, watakuja watu akhiru zaman, watakuwa na mijeledi mirefu, kaadhnabil bakari, kama mikia ya ng'ombe, ya dhuribuna bihannas, wanawapiga watu bila ya sababu yoyote. Wewe umeachiwa dhamana, lakini unatumia dhamana yako kwa ubabe wako, unatumia dhamana kwa maslahi yako. Siku ya kiyama, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kuikamata kama yale masulin, kama hujaulizwa maswala yote ya watu ambao ulodha mini wa wewe. Angalia una watu wangapi, ikome umepewa dhamana ya watu alfu, watu wote alfu moja wawe hawana shida yoyote kwako wewe, ndiyo utanusurika kuelekea katika moto. Lakini wanapojitokeza watu, ikiwa wewe umepewa dhamana lakini ukashindwa kuisimamia dhamana yako, wale wote wanakuja kudai. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo aliwauliza masahaba zake, ataduruna mal muflis,
Enyi maswahaba zangu, mnamjua ni nani aliyefilisika? Wale maswahaba wakasema, al-muflisu fina, muflisi kwetu sisi, man la dirhaman wala mataan, muflisi kwetu sisi ni yule ambaye kwamba hana pesa, hana gharama ya aina yoyote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba zake, al-muflisu aliyefilisika min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja siku ya kiyama biswalatin, atakuja na swala wa zakati na atakuja na zaka wa siyamu na atakuja na swaumu, aliswali usiku na mchana. Lakini huyu alipewa dhamana, waqad dharaba hadha, alimpiga huyu, wakadhafa hadha, akamsingizia huyu, wakashafa hadha. Kwa hiyo pale yanachukuliwa yale mema yako yote, wanapewa wale watu ambao leo wadhulumu. Kama wewe ulikuwa unatia saini watu wapigwe, basi wote wale waliopigwa basi wanapewa yale mema yako ambayo wewe umepewa hapa duniani kwa ajili ya thawabu ulizozipata. Yanachukuliwa mema ya wale ambao kwamba uliwafanyia mabaya. Ikiwa wewe ni mcha Mungu lakini ulipewa dhamana ukashindwa kusimamia dhamana, basi yale mema yako yote wanapewa wale. Ikiwa kuna watu 1,500 uliwadhulumu, mema yako yote watapewa wale. Ikiwa kuna watu trilioni uliwadhulumu, mema yako watapewa wale. Inafika wakati siku ya kiyama unaletewa kitabu chako, unaonyeshwa milima ya dhahabu kwa mema uliyoyafanya, unaonyeshwa milima ya dhahabu kwa neema ulizozifanya, lakini wewe ulishindwa kuwasimamia watu wako vizuri. Utapale watu washafika tayari, mema ambayo kwamba uliyokuwa nayo yeshamalizika, watu wanakudai siku ya kiyama, nyayo yako haiwezi kusimama kuelekea katika pepo ya Allah. Yanachukuliwa madhambi ya wale ambao kwamba wewe uliowadhulumu, haki zao hujawatimizia, yale madhambi unabebeshwa nayo katika shingo yako. Mwisho unaangaliwa kuna chochote ulichokifanya duniani, ulifanya kazi ngumu, lakini kutokana na ulipewa dhamana ya uongozi ukauona uongozi ni jambo la kawaida, jambo hili siku ya kiyama watu litakujaweka pabaya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake iliyosimuliwa na Bwana Huraira radhiallahu anhu, anawaambia innakum satahrisuna al-imara, hivi nyinyi mnakimbilia uongozi, innakum satahrisuna al-imara, hakika yenu nyinyi mnapupa ya uongozi, wasatakunu nadama tu yaumul qiyama, nyinyi mtakuja kujuta siku ya kiyama, siku ambayo likulli mri'in minhum yauma idhin shanu yughnihi, hakuna mtu jambo ambalo kwamba likulli mri'in minhum yauma idhin shanu yughnihi, kila mtu atakuwa na jambo lake linalomshughulisha siku ya kiyama. Unahukumiwa, unachukuliwa pale, unapelekwa katika moto wa jahannam, kwa sababu tayari duniani ulikuwa na dhamana lakini ulishindwa kusitekeleza. Lakini uongozi ni rahisi sana ikiwa wewe utakuwa ni mwadilifu. Uongozi ni katika dhamana iliyokuwa rahisi sana ikiwa wewe utayafanya yale ambayo aliyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya kiyama unakuja kupewa kitabu chako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa udhi'a al-kitabu, na kitakapowekwa kile kitabu, fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi, wataona wale watu waovu, wataogopa wale waovu yale yaliyokuwemo ndani ya vile vitabu, wayakuluna ya wailatana, watasema hilaki yetu, mali hadha al-kitabu saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu ambacho hakijaacha kubwa, kitabu ambacho hakijaacha dogo, isipokuwa huliandika. Siku ambayo unatolewa roho, roho yako inapita katika koromeo, Allah anasema falaula idha balagatil hulqum, wakati roho inapita katika koromeo, wa antum hina idhin tanthurun, hali ya kuwa kuna ndugu jamaa na marafiki
marafiki wanakuja na kuangalia wewe. Mwenyezi Mungu anasema wanahanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tupo karibu sana na yule anayetolewa roho lakini nyinyi hamjui. Inapitwa roho katika koromeo, unaonyeshwa yale yote uliyoyafanya duniani, unaonyeshwa yale mema yako yote uliyoyafanya duniani, lakini ulipewa dhamana duniani ukaitumia vibaya dhamana yako, ulipewa dhamana duniani ukaona ni jambo la maskhara. Siku ya kiyama dhamana ya aina yoyote sije kadharauliwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, kullukum ra'in, watu wote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun, na watu wote wataulizwa siku ya kiyama, ar-ra'iyatihi, juu ya kile ambacho walichopewa kukichunga, wal imamun, na hawa viongozi, ikiwa wewe ni kiongozi wa nchi, ikiwa wewe kiongozi wa darasa, ikiwa wewe ni kiongozi wa taasisi, ikiwa wewe umepewa dhamana ya aina yoyote, siku ya kiyama huwezi ukanyanyua mguu wako mpaka ulizwe maswala yote ya wale uliowamiliki. Jambo la uongozi tusilichukulieni ni jambo la kawaida, tusilichukulieni ni fashion katika maisha ya kidunia. Ikiwa wewe umepewa dhamana, ufahamu na roho za watu 1000 ziko kwako wewe, ufahamu kuna nafsi za watu 5000 ziko katika shingo yako wewe, na siku ya kiyama maswala yote lazima uyajibu, na yote uyajibu katika jawabu iliyokuwa sahihi. Usije ukajibu kizembezembe mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu. Swali lolote ukiulizwa lazima ulijibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema waliman khafa maqama rabbihi, yoyote atakayeogopa siku ya kiyama kusimamishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anachunga utaratibu za maisha ya kidunia, anafahamu kwamba yeye ni kiumbe ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislam, wal imamun, na maimamu wote, viongozi wote ni ra'in, ni wachunga, wa mas'ulun yaum al-qiyama, na wataulizwa hawa siku ya kiyama, ar-ra'iyatihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema warajulun, na wanaume wote ra'in, hawa ni wachunga, fi ahlihi, kwa jamaa zao. Ikiwa wewe ni kiongozi wa familia, ikiwa wewe ni baba wa nyumba, ikiwa wewe unasimamia kitu chochote, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema warajulu ra'in, na wanaume wote ni wachunga, fi ahlihi, kwa jamaa zao, na wataulizwa siku ya kiyama, ar-ra'iyatihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema katika hadithi yake, wal mar'atun, na wanawake wote ra'iyatun, hawa ni wachunga, fi baiti zaujiha, ikiwa wewe ni mwanamke umepewa dhamana katika nyumba, ikiwa wewe ni mwanamke unasimamia watoto wako, baba ameondoka asubuhi ameenda kazini, lakini ndani ya nyumba amemwacha mama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wal mar'atun, na wanawake wote ra'iyatun, ni wachunga, fi baiti zaujiha, wa mas'ulatun, na wanawake wote siku ya kiyama watakuja kuulizwa, ar-ra'iyatiha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wal khadim, na watumishi, ikiwa wewe ni mtumishi wa serikali, ikiwa wewe ni mtumishi wa taasisi binafsi, ikiwa wewe ni mtumishi ukajifahamu kwamba wewe umeajiriwa sehemu, umepewa kitengo usimamie, je, unafanya haki? Je, unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bwana Mtume anasema wal khadimu ra'in, na watumishi wote ni wachunga, fi mali sayyidihi, katika mali za bwana zao, wa mas'ulun, na wataulizwa siku ya kiyama, ar-ra'iyatihi. Bwana Mtume anasema fakullukum, na watu wote duniani, ikiwa wewe umeletwa ndani ya duniani umepewa dhamana yoyote, basi wewe ufahamu kuwa ni mchunga, wa mas'ulun yaumal qiyama, na wote wataulizwa siku ya kiyama. Ndugu zangu Waislam, tunatakiwa tuzitumie vizuri dhamana zetu. Anayepewa majukumu ahakikishe kwamba majukumu anayakamilisha. Ikiwa wewe umepewa jukumu la aina yoyote, ufahamu jukumu hilo amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ufahamu siku ya kiyama utakuja kuulizwa. Leo chuo chetu ni cha Kiislamu, kwa hiyo wanawake wanatakiwa wajistiri
siri. Wanawake wanatakiwa waingie katika mavazi ya heshima katika chuo chetu hichi. Wanawake wanatakiwa wazingatie kwamba wao wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watakuja wanawake katika akhiru zaman, wanisaun, watakuja wanawake kasiyatun ariyatun, wanawake ambao wamevaa nguo hali ya kuwa kwa uchi, mailatun mumilat, wanawake hao wanatembea kwa madaha, ruusuhunna ka asnimatil bukhutil maila, vichwa vyao wanawake hao kama mitunungu ya ngamia maila. Subhanallah. Wanawake hawa mebugi stepu na siku ya kiyama watakuja kuulizwa. Wanawake hawa hatoipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanisaun kasiyatun ariyatun, wanavaa nguo hali ya kuwa kwa uchi. Mailatun mumilat, wanatembea kwa madaha wanawake hao. Ruusuhunna, vichwa vyao wanawake hawa kaasnimatil bukhtil maila, kama mitunungu ya ngamia inavyotembea kwa madaha na maringo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulna aljannata, wanawake hao hatoingia peponi. Wala yajidna rihaha, wala harufu yao siku ya kiyama hatoisikia. Hata kama harufu ya siku ya kiyama ya pepo itasikikana masafa marefu, lakini hawa wanawake kwa kuwa wameshindwa kujiheshimu, kujistiri, anaanza kiongozi kuulizwa. Wewe kiongozi uliruhusu kupita pale kwenye geti mpaka ingia uchi, kwanza utaulizwa wewe na utayajibu maswala yote, ndio watafuta watu wengine. Yani utayajibu, lazima uyajibu. Na siku ya kiyama, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala unaulizwa maswala ya watu ambao kwamba wewe umepewa dhamana, usije ukafanya kwamba hapo utajibu unavyotaka wewe. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie husnul khatima. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe viongozi waliokuwa wema. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe viongozi waliokuwa waadilifu, ili siku ya kiyama sote tuweze kuingia peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilil 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. ndugu zangu Islam, katika hutuba yetu ya pili tutaendelea kutilia mkazo juu ya swala zima la uongozi. Dhamana ni uongozi. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie rais wetu wa Sumeti ambaye punde atakuja kuapishwa kwa ajili ya kuweza kuchukua majukumu ya wanafunzi wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie awe kiongozi mwema, amjalie awe kiongozi mwadilifu, amjalie awe kiongozi ambaye kwamba atakayependwa na watu wote, amjalie awe na hikma na busara katika kuwaongoza watu wake. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضى اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي نورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين اللهم اصلح ولاة المسلمين ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع الكرى عامة إنك على كل شيء قدير اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فيا عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.